Laini nyingine ni amani nimekosa, upweke umenitosha, goti nikupige. Ndio huko huko kwa kupiga goti na nini. Wakati umeachana na mtu, like umesema hii ilikuwa true story ya msichana ambaye ulikuwa na yeye. Wewe unasumbukaje kabisa bana, ndo kae poa. Wewe how do you move on yani? Sababu mimi mwenyewe noma kweli. Sometimes watu nakosa kulala lala hivi unalala very late. Ugonjwa wa moyo ni ugonjwa mbaya sana. Ugonjwa wa moyo sio moyo kugonjeka kiafya, kimaradhi lakini kidukuduku yani ile unawaza umenipata. Ni ugonjwa mbaya sana. Huo ndio ugonjwa ambao hauna uwezo wa kukula, hauna uwezo wa kufanya. Hapo sijui ni ugonjwa wa kishetani sababu una uwezo wa kukunywa sana. Lakini vitu vingine utaki. Sijui kwa nini ugonjwa wa kishetani sijui unaweza kukunywa na unaweza sana lakini vitu vingine huwezi kula, huwezi lala, huwezi fanya chochote. Ukimkumbuka Mungu pia bado huwezi omba. Sasa sijui mbona unaweza kunywa tu. Ndio imekuja hapo kukosa amani na nini. Nini mtu anafaa afanye ndio awe anaanza kumove on bila kufanya vitu fulani? Fadhili explain kwenye interview last week akasema wanaume sisi kumove on inakuwa noma sana. Na ilimsumbua sana Dadido mpaka akampa Fadhili ruhusa ya kuweka vitu kwenye ngoma na nini. Dadido na shemeji nakumbuka sana hadithi. Hadithi ya Dadido na shemeji naikumbuka. Sijui nimtumie kama mfano lakini sitomtumia yeye. Nitakuwa wazi tu. Unajua mara mingi sana kwenye habari hapa mnasikia mnatangaza nyinyi wenyewe watu wanauana. Inakuwa vigumu sana mwanaume kushare. Kwenye mwanamke ni kitu cha kawaida sana. Watashare ndio maana wanaolewa wawili, watatu na maisha inaendelea. Lakini hatuja kutana na mwanaume ameolewa na mwanaume mwenzake. Unajua hamwezi kuwa wawili, unajua? Ni maumbile tu. Ni kitu ambacho kimeumbwa mzee wangu. Ni kweli. Kimeumbwa na Mungu. Kwa hiyo unaweza kaa wawili lakini sisi mbona usipone? Ama mbona ikusumbue? Kwenye hizi akili sio yule ambaye amekuacha unamkumbuka. Lakini vile vitendo anafanya na yule mwingine. Umenipata? Vinakusumbuaga ujue. Ile vitu vinasumbua. Leo ujue unaimagine hiyo kile kicheko na kilio sasa nasikia yule. Ujue? Haiwezi. Nasikia bado. Amekuwa serious kidogo utaumia. Utaumia sana. Hapo ndo the next line by the way. Ndio nakuja huko huko tu. Nimemiss ya zamani, michezo ya kitoto. Ndio unamiss zile moments ambazo mlikuwa nazo. Unaimagine sasa kwa the next guy. Anaketi miguuni unampiga picha. Alafu sasa kwenye akili zako, sijui wanaume tuliumbwaje tu. Akili zako huwa zinakuambia sasa ndio yule tena ameketi kwenye ile miguu. Unajua? Sasa hivi sasa ameketi tena kwenye miguu pia anapiga picha. Unanipata? Mama. Yani inabidi sasa unamiss michezo ya kitoto. Tuzidi kuchambua tu. Trevor ndio kusema kitu. Bro mimi kwenye kumefikia saa hizi. Huyu hata anafai kupatiwa kabisa hudi ya karoti ya Beat Nation. Hapa kabisa black. Yeye anafaa kupatiwa kabisa black. Huyu ni mtu ambaye anaweza akaachwa asubuhi na jioni hata akaoa. Si ndio? Si kitu cha kawaida. Sisi ni shakaida tu. Unaweza ukaachwa asubuhi ukawa jioni. Sasa si yeye amekuacha wewe, mbona ujiache? Unaacha hapo kivi. Wewe umekaa unafanya nini? Wale wanaonisikiza ukiachwa oa. Dawa ya mwanamke ni mwanamke. Hiyo ni point nyingine hatari sana. Dawa ya mwanamke nasema aje kwao. Usiue mtu. Usisikize wanachosema. Fanya wanachokifanya. Usisikize wanachosema. Trevor ubiri wako usiwadanganye. Fanya wanachokifanya. Mzee ataiza yeye. Line ya mwisho before tu mtafute manager Sally kwenye line hapa. Tunamaliza baadhi ya zile malines ya mwisho ambayo nilipokea ni nimekolea na Sultani. Na huyo jamaa alikuwa anajaribu kuniaminisha kwamba hata kama unaimba kuhusu msichana ambaye ulikuwa na yeye, yani bado una feel kidogo, bado kuna hisia fulani. Yani bado kama una hata we Bishop. Kila ex wake anamkumbukaga hadi leo. Sio unamkumbuka hata we Bishop. Everybody does. Kila mtu mzee tukianza na koyo kwenye mic. Mwanzo Trevor sijina kuonaje. Sijina kuonaje. Kuna mtu anakumbukana sana. Ukimkumbuka X unafaa kufanya nini? Because I think ukimkumbuka X unakausha tu na usikaushe. Kuna mtu ambaye unaye, si ndio? Yeah. Ukimkumbuka X unaambiwa kama unamtamani mwanafunzi fanya nini? Nunulia mkeo sare ya shule. Umenipata? Yeah. Kama unamtamani mwanafunzi nunulia mkeo sare ya shule. Ukimkumbuka X sana. Yeah. Kile kitu ambacho unafanya umkumbuke, mfanyie mkeo. Nafikiri pisa ni ngoma kubwa na shairi fulani hivi hata. Sio. Sisi tunafunza Afrisol walimu. Wewe hujawaika chini ukamkumbuka ex wako. Sasa ndakuwa nimeimba picha nini? Na kabisa kabisa unakumbuka ex wako na mnapatana na mnafanya vitu vizuri tu. Umesema wewe hilo. Hilo wewe ndio umesema, mimi sijasema tumekutana. Kwani mimi naishi nchi gani? Unapatana kabisa na ex. Unaongea. Yaani baza sasa. Wanasema kesi cha kitambo ni ngumu sana kupoteza harufu. So hata kama ni muda gani ukikutana, yeah, kuna zile picha pia nyingine zinaonekana, unaona eh, hata story mbili tatu zikiongezeka kuna kitu kina happen. So afu utumii nguvu nyingi, unajua kutumshaki pora. Wewe nika anajua sana. Unajua tena line ya kutemsha kiporo hiyo. Wewe unajua kiporo. Mtu hawezi potea ile njia ambayo ashaipitia. Unaelewa? Maana yake unaijua. Na unakuaga ni rahisi sana wewe kupata ile focus na kujua unaendelea wapi, maana hiyo barabara unaijua. So kwako kurudia ex wako na barabara gani tunaongelea, unajeshi. Unaelewa bro? Hapa mbalua nani? Maana sasa pale ukianza kufikiria ex wako, haitakuwa ngumu sana wewe kupata kile kitu ambacho unakitafuta. Maana unajua kinapatikana aje. Nafikiri sasa hiyo yote imekuja na line ambayo ipo kwenye record ya picha. Kwenye lugha ya Kibalue. Sijui, najua wengi wananisikiza. Hapa tuna domain sana hapa mtaani. Kuna kitu watakwambia kwenye comments nilichomaanisha. Shwari yako sherera maluru. Of course yes. Na ndio maana nimesema bro, ndio maana nimesema ile barabara ushaipita. Unajuaga shortcut iko wapi, unajua nikibranchia hapa nitatokea kwa adopt. Yaani kile kitu haina ugumu kabisa, ushawahi kukila lazima utakiota. Hata kama nimekosa jamani, nimekosa naomba unisamehe. Mapenzi yanawatesa. Ebu tuweke post kwenye mashairi ya picha. Just in a few tumtafute Sally Paul. I still got Duzzle in the building. Uko na chance ya kwenda kwenye YouTube channel ya Duzzle right now ukaangalia kabisa bana hizi scenes ambazo tunaongelea, lakini pia ndio visualize hata zaidi kabisa bana hizi lines ambazo tunasema hapa. Hii ni vibe yetu, vibe kama lote. Hii ni extra vibes. Ndio kumtafuta story kubwa sana. Story kubwa zimetrend. Actually nimesikia hiyo story mpaka vitu ambavyo nilikuwa nafikiria kuifanya leo sijavifanya bro. Inabidi tumtafute mtu ambaye aziweke into perspective. Nilisikia interview ya Shaduff. Actually tulikuwa tunaongea na mzee Buga mwenyewe, tulikuwa tunaongea na watu wengi, tulikuwa tunaongea trio to the meal, lakini story ya Shaduff Melody mimi imenishtua. Tumtafute huyo mdada manager. Tumtafute manager. Why not yani? Salipoja. Mambo vipi? Ado kusabu tukonekti huyu Salipol tuongee na ye. Shaduff amesema, akasema huyu watuko na ye tena bla bla bla. Mimi nimeshtuka bro. Manake mimi nilikuwa najua kabisa meneja na Shaduff wanaingia kabisa mpaka ndani ya harusi. Kwani walikuwa kwenye relationship bro?